Yeah, so leo before tuanze challenge yetu, like TikTok sasa imeamua kuleta monetization button, na kama una feel like umefikisha kukuwa monetized, una apply then unaanza kupata pesa hapo kwenye TikTok yako. Yeah, so like leo bila kupoteza wakati nataka tucheki hii challenge, uniambie wewe mwenyewe una feel aje, uniambie kai kodi tama kidogo na feel. Ai, ngori jo, ngori. Yeah, nataka tucheki challenge. Kama hujaifanya ndo ufanye, fanya as many as you can. Because the more unafanya, the more TikTok ina recommend video zako. Hebu tusikize huko. Nasikia kelele kwa jirani, kwani ni vita ama ni raha gani? Mwingine anasema ah, mwingine anasema kwani mapenzi megeuzwa kwa kungfu na vile kwangu kuna bo. Yeah, so as kevile anasema tunasikia huu, like unajua hii ni ile situation, like kwako kuna bo but kwa jirani kuna bamba, like unashindwa ai rada inafanyika huko hivyo, niishie nisiishie? Mimi nikiangalia huko hivyo, mimi nasikiza tu ngoma zingine zina bo, hadi unashindwa rada ni gani? Ni life wasiwezi toshana, tuendelee. Nasikiza mafranco hipuloti tanifanya niwe ho. Ya mazee, hiyo ndio imekuwa challenge yetu ya leo. Kama hujaifanya ndio ufanye, fanya as many as you can, chukua mtu yoyote. Kama una idea kali kali, cause the more unafanya TikTok challenges, the more unakuwa recommended, the more pia chances zako za kuwa big pini zinakuwa big. Ya, kama hujasubscribe, please subscribe. Patana tena kesho, same place, same time. Bye.